kwanza nimeanza kiradi kwa kuharibia ratiba zenu kwa muda mfupi. Lengo kubwa la kuitisha kikao hiki ni kuzungumzia juu ya kampuni. Kampuni imezidi kupanda juu kwa kiasi kikubwa sana. Yote ni kwa sababu ya ushirikiano wenu. Nipende kuwashukuru kwa utendaji kazi wenu mkubwa mnaoendelea kuonyesha. Mwanzoni sikujua kama ningeweza kufika hatua hii. Nilitegemea baada ya mzazi wangu kufariki, kampuni isingeweza kusonga mbele. Lakini kupitia nyinyi, nimezidi kuwa mzoefu, pia nazidi kuitangaza kampuni ya marehemu babangu, ambayo kwa sasa iko chini yangu. Kiukweli nawaona wa thamani kubwa sana. Hivyo, kutokana na ushirikiano wenu, nawapandishia mishahara kwa kila mfanyakazi 25%. Na pia ili kampuni izidi kuwa juu, unatakiwa kujituma ipasavyo. Alright? Okay. Tunashukuru sana kwa ile ambayo umeweza kuona kwamba linafaa kwetu sisi. Hata mimi mwanzo nilipoanza kufanya kazi na wewe, sikujua kama tungeweza kufika mbali kulingana na umri wako jinsi ulivyo. Ila yote ambayo nilikuwa nafikiria imekuwa sivyo, kwa sababu sote bado ni vijana, damu bado zinachemka. Lakini kwa ile ambalo limeenda kutokea, tunasema kwamba tunashukuru sana. Japo gogo aliendi bila nyenzo, lakini uthamani wetu sisi wafanya kazi umeonekana kwa kiasi kubwa sana. Tunashukuru sana kwa hiyo sisi. Nitambuze shukrani zangu zote kwako. Mr. Sika alipoaga dunia, nilipata wakati mgumu sana kufikia maisha yangu. Nilijua mwisho wa kutumikia kampuni ya Mr. Sika umetimia. Kumbe yote ya yote, sikujua atakayekuja kutumikia kampuni kama Mr. Sika. Niliamini kuwa mtoto wa nyoka ni nyoka tu. Pia naahidi kuitumikia kampuni kwa nguvu zangu zote. Pia naahidi kuongeza bidii kwa ajili ya mafanikio yangu na kampuni pia. Mimi naweza nikawa tofauti kidogo. Katika hizo 25%, 5-5 hizo zitakuwa za kwangu au si? Alafu 20-20 zitakuwa au unasema? Bora zile zangu. Mimi nashukuru sana kwa msaada wako ambao unatuonyesha zaidi. Ila kitu kimoja, umenifunza kuwa na tabia nzuri. Umenifunza kuwa na mchapakazi. Ila si kwamba siku za nyuma sikuwa navyo. Lakini you're my hero. Ninafurahi sana. Tena zaidi sana. Ila ningependa kukuambia kitu kimoja. Mzee Sika tuliishi naye kama watoto wake. Acha hivyo, naona kama vile ndugu haujapotea. Sisi kama wadogo zako wa damu. Ila ningependa nikuahidi kitu kimoja. Nitapambana na watu wote watakaweza kubadili nafsi yao. Siku zote mzazi mzuri ni yule anayemfunza mwanaye kwa matendo mazuri. Lakini mzazi anayemngoja mwanaye afuzu na ulimwengu anakuwa anamtengenezea maisha mabaya ya baadaye. Bila elimu sidhani kama ningeweza kufanya hivi vitu vyote. Japo kuna vitu ambavyo naweza kuvifanya bila elimu. Lakini nakumbuka kipindi hicho asubuhi na mapema, wazazi wangu walikuwa kiniamsha mapema niende shule. Nilihisi kama kero vile. Lakini kwa sasa, nilikumbuka umuhimu wa wazazi wangu kipindi hicho wakiniamsha niende shule. Ila, inawasili kitu kimoja. Mwendelee kufanya kazi kwa kujituma, muwe na moyo wa kuonesha ushirikiano. Sawa, eh? Yes, sir. Nisipende kuwachosha sana. Mnaweza kuongea na majukumu mengine. Thank you.
tumepigana muda mrefu. Rafiki yangu nani tena? Jo. Ah,
Mruhusu aingie. Huko ndani? Eh. I'm not even worth spending that. Ebony, I cheer. Kati ya mchezo ambao unachukia ni mchezo wa kumfumba macho. Unachukia sana wewe sipendi. Kazi sana. Nakusamehe. Hiyo sio yote. Unajua ni kama niko. Napenda simu za kupenda. Oh, mmoja kwa mmoja ndio kumbuka. Nimependa mambo ya con
unashindwa kukalile wimbo wa msanii kutoka nchini kwenu. Kweli kabisa. Kusahivi siwezi. Ungenikuta kwenye mudi nzuri ningekwambia. Lakini usijali. Afu kiangalia muda wa time unaisha kwa hiyo utakwimbia jioni kabisa. Jamani, morning. Usijali morning. Baadaye hebu nitafute kwenye simu nitakuwa hostel hapo utakuja nikuambia. Sawa, lakini mbona ndio basi mama nikuambia. Ya aquí una muy bien chao mi jua walipenda na mi kakupenda sana ila nimesalenda zimenishinda zako tamaa unajapenda haya naimba sasa hapo basi tena sio lengo langu sana natetea hisia sikuti nilijua wanipenda na mimi kakupenda sana ila nimesalenda zimenishinda zako tamaa nilijua wanipenda na mimi kakupenda sana ila nimesalenda zimenishinda zako tamaa asante kwa maumivu haya namba 27 Yeni kidogo hivyo ni mpye kwa. Takumbia baadaye nikitoka hostel. Kweli. Nisipote. Nilijua wanipenda na mimi kakupenda sana. Ila nimesalenda. Zimenishinda zako.